bunge wetu, governors wetu, pamoja na mimi, tusiweke mipaka ya nani alipiga kura wapi. Sote tuwafanyie wananchi wote katika wards zetu, katika constituencies zetu, katika counties zetu, na mimi katika taifa la Kenya, tuwatumikie bila ya mipaka yoyote. Mimi vile vile nataka, pengine nitaomba msamaha kidogo kwa ndugu yangu George Natembeya. Nafikiri alisema kidogo kwa kirefu, lakini makosa si yake, makosa ni yangu, kwa sababu anaona mimi nimechelewa kidogo, akasema huyu jamaa amefika hapa leo, hata kama ni kanisa, wacha nimwagie maneno aende aende akifikiria. So makosa si ya huyu mungwana, ako na pressure ya wananchi, na hataki arudi nyumbani aambiwe, sasa wewe ulipata nafasi na ule jamaa alikuwa pale ukamwacha akaenda. So my good brother Natembeya na viongozi wote wa Trans Nzoia, mimi najua tumekubaliana ya kwamba tutakutana, na I want to give you my assurance, we are going to meet shortly, ili hiyo maneno yote mumesema niwaeleze vile tutaenda mbele pamoja. Barabara zile mnataka zijengwe nyingi, mimi nilikuja kuzianzisha, lakini tukapata matatizo kidogo hapo mbele, mambo ya maji, mambo ya title deeds za mashamba yenu, ardhi ya kupanua mji wenu wa Kitale, mko na matatizo. Tayari nishakubali ya kwamba ile prison iko hapa town tutahamisha, muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale. Na mambo yale mengine yote uliyotaja, mambo ya Kitalale, title deeds ambazo tulianza hapo mbele ikakwama, hiyo kazi yote mimi naelewa, tutaketi chini na nyinyi na tutakubaliana vile tutatekeleza. Hata ile hospitali, nataka nikwambie ndugu yangu Natembeya, hiyo hospitali nitakwambia vile mtafanya kazi na CS wetu Madam Nakumicha hapa, ndio tukupatie ama tukupangie vile utakuwa na equipment ya hiyo hospitali. So we are very well aligned. Mwisho kabisa, kwa watu wa Kitale, mimi nataka niwashukuru. Nyinyi ndio watu mnatusaidia kuzalisha chakula Kenya. Sehemu hii